Rafiki yangu, ndugu yangu, Mheshimiwa Ruku, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigiji, the Most Reverend Bishop, Archbishop Ole Sapit, Bishops Wote, our chief guest today, ule amefanya tukuje hapa, Bishop John Kimani Ndhiga, viongozi wote, pamoja na Wakristu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisalimieni hivi kwa hewa. Mungu ni mwema na kila wakati. Your Excellency, today is a very unique day. It is the first time I've attended inauguration ya bishop katika kanisa ya ACK. Na tumekuwa tukikompare note hapo na Mheshimiwa Karemba. Tumeelewa sasa even ranking zote za ACK. And I want to take this opportunity to congratulate Bishop John. Na Karemba amesema wamekuwa wamesomea shule moja na the bishop. Lakini mimi nayo I share the first name na our newest bishop katika hii diocese. Sasa mimi niko 1-0 na Karemba. Mimi naitwa John Gitonga Mukunji. Kwa hivyo Gitonga Mukunji najua inajulikana, lakini John hiyo ndio jina yangu ya mapatizo. Na sasa nimepata brother huku katika mbele, and I will support him ili aendelee kuwahudumia katika kanisa hili. Your Excellency, I also want to take toll and thank you kwa sababu ya mapenzi ambayo umeonyesha hii kaunti yetu ya Embu. Your Excellency, I don't know how your shade works, lakini mimi naona Embu tumebarikiwa na mmoja wetu. You are one of us, na huku tunasemanga ndugone makinya. Wakati unatembelea sisi, sisi tunakukamata zaidi. Sisi ndiyo shield yako wakati mtu yote atajaribu kutisha wewe, kwa sababu wewe ni mmoja wetu. And Your Excellency, ukitembea huku, you have a lot of children. Na ni vizuri sana tuseme, whenever kuna kitu yoyote ya Embu ambayo tunasukuma kwa serikali, ofisi ambayo inasukuma zaidi ndio maneno ya Embu ifikie ni ofisi yako ya the Deputy President of the Republic of Kenya. Wakati tuligonga gonga mlango yako kukuomba mali na vitu ambazo zinakuja hii upande, wewe unachukuanga hiyo kama mzigo kudumia na wanahakikisha hata resources za serikali zimefika. In a special way, I want to thank you for the appointment of Ambassador Lieutenant General Mbogo. Huyu amepelekwa kule Pakistan. Now, Your Excellency, I was there when you were giving him information and instructions. Ya kwamba ameenda huko, ndiyo majani chai yetu, ndiyo mira yetu, na ile vitu sisi tunalima, iweze kupata market katika kule Pakistan. Tafadhali pigieni huyu Deputy Rais makofi for expanding our borders beyond Embu and Kenya for that matter. Your Excellency, leo pia ni siku ya kushukuru Mungu sana. Tumekuwa na challenge kubwa sana ya maneno ya mvua. Lakini katika maombi yetu, tukiongozwa na kanisa, tumeona sasa mvua imeenda ikishaisha, na tunashukuru Mungu ya kwamba hata kama kumekuwa na maafa, at least saa hizi tutapata chakula ya kutosha tukiendelea mbele. Your Excellency, the last thing, leo ni siku kubwa sana pia kwa akina mama, na mimi najivunia kwa sababu wale watu walisimama kidete
kunipea nafasi ni kina mama wa kule Manyata. Mimi nataka kusema kina mama msikie leo mko special, na naona leo mumerembeka kabisa, mko smart kabisa. I want to take this opportunity and wish you a happy Mother's Day pahali pote huko. And Rugo ananivea pressure sana. Wacha nimalize na kusema, when we are opening schools, na najua kutoka kesho tunarudi maneno ya shule. Your Excellency, our infrastructure za shule mingi sana zimekuwa affected, including Mbere, Manyata na kila mahali. Your Excellency, I know you and His Excellency the President mmepanga nafasi ya kuhakikisha tumerudisha infrastructure yetu, including issues zetu za barabara. Na nimefurahia sana umetumia barabara ya kutoka Embu kukuja hii upande, hiyo barabara ya kutoka Siakago. You have seen the damage the rain has made. We want to pray and ask you to support us completely, tuweze kurudisha infrastructure yetu ya mabarabara na mashule mahali ilipokuwa wakati ambapo mvua haikuwa, na tuongeze pia ikue even better zaidi. And Your Excellency, if we do that, najua hawa wananchi bado watasikia wamekuwa considered na wamepewa nafasi ya kipaumbele katika serikali yako na His Excellency the President of Kenya. Asanti sana, Mungu awabariki, awatende wema. Manyata pia tunapenda watu ya Mbere, biashara yetu yote ile mnaleta kule Manyata tunashukuru, na Mungu awabariki. Thank you very much.